nyumba inauzwa, nyumba ipo Kigamboni, Mwembe Mtengu, bei milioni 240. Hii nyumba ina vyumba vinne, viwili master, sitting room, dining room, toilet public, jiko na store. Kiwanja kina ukubwa wa square meter 700. Hii nyumba inauzwa bei milioni 240, inauzwa full furniture. Nyumba ni nzuri, maji hapo, umeme upo. Kama unavyoona nyumba ni ya kisasa, parking ya kutosha kabisa. Kama unavyoona muonekano wake wa nyuma, bei milioni 240 Kigamboni, Mwembe Mtengu. Umbali wa kutoka lami ni kilomita 1 tu. Kama unavyoona muonekano wake huo. Kama unavyoona hiyo ndo sitting room. Sitting room ni kubwa ya kisasa kabisa. Alafu hii ni dining room. Kama unavyoona dining. Kama unavyoona hiki ndo chumba ambacho ni master. Chumba cha watoto. Kama unavyoona makabati ya ukutani ya. Nyumba inauzwa, nyumba ipo Kigamboni, Mwembe Mtengu, bei milioni 240. Nyumba ina vyumba vinne, viwili master, sitting room, dining room, toilet public, jiko na store. Kama unavyoona hiyo ni sitting room. Sitting room ya kisasa kabisa kama unavyoiona. Alafu ukifungua hapa unakwenda dining. Kama unavyoona dining room ndo hiyo. Kama unavyoona ukienda kule, kama unavyoona dining room ndo hiyo. Alafu huku unakuja jikoni, jiko la kisasa. Kama unavyoona jiko hilo, jiko la kisasa kabisa. Kama unavyoona jiko, huku ni toilet public. Kama unavyoona choo na bafu. Kama unavyoona hii nyumba imejengwa, kama unavyoona hivyo, choo na bafu. Hii ni toilet public. Afu then huku unakwenda kwenye vyumba. Hiki ni chumba cha kawaida cha kwanza kama unavyoona hivyo. Afu na hiki ni chumba cha pili kama unavyoona, hachi ni cha kawaida. Makabati ya ukutani hapo kama unavyoona hivyo. Afu na hiki ni chumba cha tatu ambacho ni cha kawaida kama unavyoona. Kama unavyoona nyumba jinsi ilivyokuwa nzuri, nyumba ya kisasa kabisa. Angalia nje, lakini kama unavyoona hii ndo master. Hii ndo master. Huku ndo chooni. Kama unavyoona nyumba ni nzuri sana.